Hii maisha ni maisha mazito. Ninatafuta hata kitu ya kukula ninakosa. Hata kwa hizi takataka siku hizi watu wachangi chakula. Kitambo nilikuwa ninatembea kwa hii chakula ninakuwa hii takataka ninapata chakula. Sasa hata watu wakikuangalia wanakuona kama kitu ya msitu. Shida. Lakini ni masaa ya kurara. Acha niombe huyu mama. Juu hapo watu wameacha kitu gani. Maisha inakuwa gumu kwangu. Hapa hata natafuta kitu hakuna. Hizi chupa. Hakuna kitu imebaki ndani. Hata maji peke yake hakuna. Shagideri kidogo wanipatie ni kure. Ama nipatie hata kama ni dizi moja. Hey, imadhe bana, suniokolea hata dizi moja. Hapana, kama una pesa utoke hapa. Hey, bana, hata nyanya moja tu please. Nimesema utoke hapa, sitaki maneno ya machokora mimi. Nimesema uende. Hadi gideri tu bana hauna. Nimesema unasumbua uende. Hausiki? Hey bana, hata niishie tu. Hey bana, umadhe bana, sijui anakuangaje bana. Hadi gideri tu hata ile imebaki haizi nijenga juu. Bata ina ile, yaoni hata ikibana bana na langa tu karibu naye. Ili tu watu wasimuibie. Bati inabidi tu ikubalike juu. Nifika tu time ya kudozi bana. Macheki wasee wananionanga tu hapo. Wananiona aje huyu msee bana. Bati inabidi hapo ndipo life menifikisha juu. Kuna vitu vya kupiga kwa maisha hadi unakubali juu. Kini nakubali tu kuna siku moja saja atakuja kunikumbuka juu. Takama ntalala hapo. Sitalala hapa milele.
Enyewe hapa Nairobi bana ni shamba la mawe. Juu hata ukikaa tu pale bana mtu hata kukugive hata mbao tu inakuwa ni noma. But I still believe in God. Kuna siku tu itakuja. Hadi mimi bana nitakuwa tukawa watu wengine. Huenda nitatekwa jana, leo na kesho. Lakini jo ninajua tu baadi siku yangu inakuja jo. Hey bana, life ni ngumu.